Naam, bila shaka shughuli ya kesho inasubiriwa sana, inasubiriwa sana kama anavyopenda Hassan Mugambi useme inasubiriwa kwa ragba ya mkanja kwamba kesho inye isinye mvua watu watakwenda kuweza kuja kuangalia mitindo. Maana kunaambiwa kama hakuna kitu kizuri maishani kwa mwanamume ni mavazi, lakini vitu viwili ama vitatu vinaangaliwa sana kwa mwanamume. Unaangaliwa mshipi ambao umeweza kujifunga, alafu baadaye unaangaliwa na ile socks ambayo umeweza kuvaa. Manake hivyo ndio vinazungumza zaidi kama kweli wewe unajielewa ama unabebwa na upepo. Lakini kufikia hapa nafikiri kuna mengi kuweza kuzungumza, na nataka kwanza kabla tuendelee na nayekuja nisaidie Hassan, unaambie hapa amefanyaje? Unampa max ngapi hapa? Max 100 for me. 10 out of 10 hiyo, 10 out of 10. Sasa leo anachukua 100 kwa 100. Lakini amejaribu. Amefanya mambo yake vizuri. Amefanya mambo yake, nguo imemkaza kiasi, ashaonesha udonge wake ama inaitwa nini? Nishajaribu. Viatu pia si mbaya, lakini socks Simba ya sana kule, ushajaribu? Amejaribu. Na nimefurahi vile umeweza kujua kwamba juhudi zake za gym umeweza kuziona. Amesema kwamba kidogo anajua unafanya kazi yako. Lakini Hassan, ingie pale. Hassan, kwanza DJ Vic, tumpe DJ Vic na Vic acheze muziki ya Na labda pengine shukran sana DJ Vicky kutoka Heath Republic akiwa anatusaidia sana kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo, ambapo kesho ndio siku ya siku watu kuweza kuangalia. Hebu uweze kutusaidia, maana kuna watu wengine wanasema kwamba ukiweza kuvaa suruali ambayo ina stripes huku juu kidogo una break unakwenda plane, lakini hapa tumeweza kuona kwamba ameweza kuchanganya. Ndio usasa ama ndio sisi labda pengine hatujui mitindo mipi ambayo imeingia sokoni? Na I think akili mwenzangu atajaribu kuikagua hilo kilo kile akili, lakini nikiwa nataka kujaribu kukupeleka nyuma historia ya Kenya ya dunia ni sijui kama unajua historia. The first fashion show in the world imefanya na Msomali kule Somalia, before even New York ikwe, before even London fashion show ikwe, our traditional Somali attire was the first fashion show ever. So fashion imeanza Usomali na leo tunajaribu kuileta kuidaira watu kwa hiyo fashion show ya kesho. Somali bado tunaendelea, we still have the market. So bila shaka labda akinuzuzise kuna hilo kama iko hapo. Kwanza kabisa inaitwa vipi? Maana hii ndio look ambayo pia labda niko nayo hapa, utueleze kwanza inaitwa vipi? Kuna tofauti hiyo uko nayo na hii yenye imevaa, maana tie na maana wewe you are more about official but he is more about casual. Manake hiyo trouser miliva, it's like inafika pale kwa ankle, unaiona. Vile vile haja liva socks, pia haja va tie venye wewe umeva. So this is more about casual. Venye brother angu likuwa nasema, ukiva suruali ya stripes, sana sana watu wanavanga na kitu plain. But that's not the thing. style mtindo ukiva nguo ni ile kitu ambaye wewe ukivaa inaweza kusema sana more about who you are. Kwa sababu wanasemanga let the dress talk about you before you even say any word. So this is a smart casual, venye unaiona, hajavaa tie wala socks. Suruali yake pale yako ni imeachiliwa pale, but yake imekunjwa pale chini unaiona. So this is about more smart casual. Bado anaweza livaa kwa ofisi. Na inspiration yake ni kutokana na mavazi ya official ama kutoka mavazi ya official, kwa sababu unaona watu ambaye wanalazimika kwa kazi wavae smart official, na bado kuna watu wawezi nyonga tie venye wewe na ndugu yangu pale mli nyonga tie, ushaona. So that's why the inspiration came from hii look ambayo ameliva sasa hivi. Umeweza kuza kuandaa kuweza kuzungumzia tu, ambapo kuweza kuona kwamba mmeweza kuleta line mbili za vifungo ni hizo vifungo zinaitwa madoido, inaitwa double breast. Vinyo na yona akona vifungo viwili upande yote, lakini sisi zote zinatumika. Hiyo nyingine ni madoido, ndio maana tunaita double breast.
Shukran sana. Asante sana DJ Vicky. DJ Vicky, labda tu peperushie tu moja alafu ile look nyingine ya mwisho ije ili tuweze nasi kuangalia jinsi mambo yanavyokwenda. Si unaweza vaa hivi Rashid costume? Eh, unaweza livaa. Tia hivi wewe. Jaribu. Na labda hebu kabla ya. DJ Vicky. Joke Derek. DJ Vicky kuja kwa. Akil, sio akhir. Akil inamaanisha mwanzo ni kwambie, unajua hujaisikia labda hiyo jina. Mlizoea Abdi, Muhammad. Akil ni mara ya kwanza. Inamaanisha chakula. Ah? Akil inamaanisha chakula. Akil. Lakini hii si akhir, hii ni akil inamaanisha wise. Wise. Yeah. Nashukuru sana. Venye unaona kwanza huyu jamaa ameliva viatu za rubbers venye unaiona na trousers za kawaida material yake. The suit ambayo anaivaa, it was being inspired by our own local made Kenyan fabrics ambayo iko hapo tu Nairobi hii. Venye unaona nywele yake, it's more about the Afro Somali style. Hiyo nguo ambayo alinivaa ni a smart casual as well ambaye anazilivaa jioni, lakini si anaenda kuvaa kwa ofisi ama kwenda nayo interview. Hii mavazi imevaliwa 1920. This is a vintage look. Mm. Kichano tu imebaki hapa tu, kichano kwa ndani. Eh, hey, alikuwa duge kichano hapo kichwa. Hiyo look ishakamilika. Hey, mambo ya mitindo umeanzia kitambo sana. Wa Somali. Eh, tulikuwa tunafanya mitindo huko Somalia in 1920 before even mitindo ya kwanza ime happen in New York. Aha. Yeah, so unaelewa ni kitu ambacho ilianza kitambo sana. So we are trying to renew what we had before. Even the new hairstyle that is trending right and nowadays is near Somali. So tunajaribu kuileta the old Somali. Somalia hii mashi Somalia. Somalia wa Kenya, Somalia kila mahali ambapo tulipo. So tunajaribu kuirevive the Somali in us, the business Somali in us, the styling. You know Somali mwana wa vijana wetu wa Somali mashallah wamebarikiwa bila hata kuvaa madoidoi mingi huwa wana vutia sio. So and hii look ambayo leo mnaiona hapa, babu yangu ama babu yangu ama my great grandfather alikuwa ameivaa. Lakini ndugu yangu Akila amejaribu kuiletanisha, you know, wanajaribu kuileta hiyo memory ya zamani. Na usasa pia kweli. Ningeona one of these media wakiva hivi, najua hamkubali kuvaa madoya ma print lakini ni mzuri pia tukiongea mambo ya fashion leo tungeifurahia kama Rashid angeiva hii yellow nione vile anaika. Ningependeza. Ningependeza kweli. Na naweza kuangalia na fikiri ni mmoja wapo ya vazi kusema kwamba jina lake ukitaka kwenda kuweza kutafuta nguo kama unasema unataka. Okay, hii nguo si nguo unaweza pata popote. Lakini hapa nchi yetu Kenya kuna mahali ukitembea unaweza pata nguo chochote ambayo unataka. Hii nguo unaliona utaipata wasichana wetu wanavaa kama dress. Lakini sisi tunaiona tu ni wanawake tu wanavaa, hatujaifikiria tuifanye kama look ya wanaume pia. So nimeona hiyo nguo tu imenipendeza, the material ikabidi nichukue. Hata pia hii yenye navaa sasa hivi, maana kitu tunavaa tu suit zenye ziko plain. So nimefikiria tukishona suit ambayo iko na flowers inaweza kaje. Suti ya kwanza ambayo nilifaa imependeza sana, ambayo nilifanya na runu yangu ya mwisho ya Mr. and Miss World Kenya. Kwa hiyo runu tu, I remember a guy called Steven from Southern Media. Just called me asking for that outfit ambayo ilimpendeza. So, nilijiuliza mimi mwenyewe ya kwamba, kama inaweza mpendeza mtu mmoja, kuna wao wengi sana ambaye bado wangelipenda kama hii lakini wakienda kwa duka walipata. Yeah. Naam, DJ Vicky, nafikiri tuweze kumtoa ndugu yetu maana yake ashaweza kutuonesha mavazi, alafu Hassan Mugambi aje tuweze kumalizia katika siku hii ya leo mahojiano yetu. Na kwa kweli kwamba ni jambo la maana sana. Na DJ Vicky pia inaweza kuweza kumpa kaka nafasi naenda akapumzike kama ananipata mwelekezi ili tuweze kumalizia. Hii ni hatua moja wapo ya kuweza kuonesha utamaduni wenu pia na mavazi yenu. Kwa kumalizia,
mna mipango ya kuja kujumuisha jamii nyinginezo na hii jamii katika siku zosoni kuwa na tusonge kuwa na siku ambayo itakuwa ni ya kuleta watu pamoja. And hii kesho namba ita happen kesho inaletanisha pamoja designers wa Somali, investors wa Somali, waje wa invest kwa hawa designer wetu locally made Kenya ili ikue inatumika kila and all what they call across East Africa and internationally, because most of our designers who are going to showcase, mimi mmoja wao, tunaipeleka mavazi ambayo tunaitengeneza mpaka kule Taki ambayo nguo zinatokanga. So mavazi ya wale wa designer ambao wanaitengeneza kwa hapa Kenya huwa inapendwa na wengi kila mahali. So ni platform ambayo tuna bring together the designers and the investors to come and invest in that. Lakini kutakuwa na wakati tutakuwa na designer Somali, designer kabla wengine kuja tuweza kuangalia wanaweza toa kitu gani kizuri kabisa katika mavazi. Haya, challenge kwa kule basi. Na bila shaka basi kuna wengi wa wale madesigner ama wana mitindo ambao watakuwa wanatengeneza na kutuonyesha tu baadhi ya mavazi yao hapo katika fashion show hiyo itakayofanyika hapo kesho katika mkahawa wa Crown Plaza hapa jijini Nairobi. Na vile vile kabisa ni kitu cha kimataifa kama kinavyojulikana International Somali Fashion Show, na ndipo sabasi watakuwa pale na wengi wa wana mitindo kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili na vile vile kabisa maeneo mbalimbali ya ulimwengu watakuwa wanafanyika. Kumbuka ni ya kwanza, ya pili itakuwa katika eneo la Minneapolis Marekani, na ya tatu itakuwa Mogadishu hapa upembe wa Afrika.